Gai, umesikia ngoma mpya na ya nani? Ya Nyashinski. Aki mtu anaimba vizuri. Hakuna. Anaimba cheki venye anauma meno. Alafu hizi miwani ameva naweza zipata wapi? Alafu hizi marasta zake aki anarusha vizuri. Aki gani? Anaimba mpaka ana smile. Zima hiyo takataka. Ajui kuimba anything ya Kenya. Cheki venye anaimba mpaka ana smile katikati ya video. Mimi naweza penda kutokea tu kwa video yake aki. Hata ajui kunyoa nywele. Aki anarusha hizo rasta vizuri. Sasa unadhani mwanako anafurahia penye yako? Unadhani tunasikianga aje sika wanaume mnasifu? Nyashinski. Wengine wale tungeimba angekuwa anauza viazi karai. Kai, kwani ni vibaya kumsifu na anaimba hivyo mzuri? Sasa anaimba vizuri. Kama anauzia watu smoke. Sasa hata kana anaimba vizuri utashinda ukiniambia. Mpaka unaweza kujua kuimba. Sasa tutafanya nini? Sote tu admire tu hizo zinaimba. Kwa nini hamkuwa hawa wanajua kuimba? Nikae matamu ndio. Kwa nini hawakuwaona? Hawa wenye mnapenda. Mzasu angalie tu anaimba mpaka anauma hivi maana. Hata kwa kitabu imesema kuna watu watakuwa kiuma meno nje. Sisi tukiwa biguni tukisifu haleluya Bwana. Na sisi biguni tutakuwa tunaiba. Toka inaga tunaiba hata kuliko huyo mtu wako. Sisi sasa hata sasa tutaimba biguni. Hakuna shida. Alafu cheki glasses zake ziko na nini ya blue. Kwani ni nini mbaya? Hata hakuna. Nasifu mtu hapa. Mtu hata ajui kunyoa nywele. Rasta ndo fit. Wana nasi tunajaribu tushukia at least rasta. Woi tufanane lakini huu. Atukaribiana.